uko wapi? Jua iko juu. Lakini he, ni Mungu aliniongelesha. Nikasema leo nikifua hizi nguo, nisitoke huku juu. Ningoje, nipate ile kitu ya imekuwa kini. Hizo nguo zilikuwa hapo. Hii ndio nimeangusha na nimesha. Unajua hii kitenge, hii material. Nimerudisha, si nimerudisha yenye nilikuwa nimeangusha. Material ni tulinunua Ghana. T-shirt. Hata zangu jana ni brand. Nimeanguka ni wewe. Brand. Kuja hapa. Ni wewe unaongelesha. Ngoja. No, tu hata pegs zangu utatoa. Tu hizi pegs, hizi ni zangu. Zangu zinakuanga za blue. Kwa Mungu. Hizi vitu nilianika. Hii nimeangusha hii na nimerudisha. Unajua unanichezea sana. Nimekuchezea wapi? Kwa sababu okay. Kwa hivyo nikiwa pale unaniona nimevaa miwani. Kwa hivyo sikuwa naona vizuri. Mimi nimeangusha hii peke yake. Sikuwa naona vizuri. Mimi sijakuona pale. Hey, yenye hale. Nani gani? Unajua natetemeka tu ndani. Eh? Do you want me to call? Sijafanya kitu. Stop talking. Uko na evidence. Unajua nitaitana. Unanijua aski za Paris. Mimi nguo nilikuwa. So sikia hata wewe niongee. Hizi nguo zilikuwa hapo chini. Kumbe unanijua. Kumbe unajua naitwa Paris. De alafu dea you unaniangushia nguo. Sasa mpaka hii unataka kusema hata afadhali ungeangusha zangu. Hata afadhali ungeangusha zangu. Hii unataka kusema ni mimi. Am I here to look at petty clothes? I had oh, nani iko wapi wengine umeiba? Oh ndio hizi tatu. Nilikuwa nimeanika nguo tatu pekee na nikasema hii ni mtego. Lakini leo nimekupata. Eka pegs hapa. Eka pegs zangu ni za blue. Haki ya Mungu unajua hizi nguo tutaanza kupeperusha. Hapana, leta nguo zangu kwanza. Ni pepe zangu. Hizi pegs zangu ni za blue. Na kuongelesha madam na unisikii kwa sababu wewe unataka niseme nini? Hapa unataka niseme nini? Hapo uko na uji. Unatusi nani? Unajua wewe? Utaketi. Hapa. Uite watu wenu. Hapa. Niache. Uite watu wenu. Singo, leta pegs. Pegs zako ni gani? Leta pegs. Hizi si zako, ngoja. Hizi ndio I had tena na vitu zangu. Toka hapa. Shetani wewe. Sikuingia ujaribu. Ujaribu. Utajua hii plot iko na wewe. Niache. Uangusha vitu zingine lakini si za boyfriend yangu. Material tumenua Ghana hapa alafu unakuja. God, thank you. Madam. Eh? The audacity. Hizi nguo umeziangushia nini? Sona rantia na. Hey, guy. Usifanye nikunyonge na ikamba my friend. Hizi nguo hii ndio nilikuwa imeanguka. Hii ndio nimeangusha by mistake. Nguo za boyfriend yangu. Ngoja, susikie. Hii ilikuwa imeanguka. Okota. I don't remember the one I think was a mizi ni arubaini. Gapi? Arubaini. Sasa nitakuangusha wewe. Nitakuangusha utaitana. Utaita majirani. Utaita majirani. Kwa sababu leo haki ya Mungu.